Umekuwa mkiongea na wazazi, wanawapatia encouragement. Unaweza ukawaambia vipi sasa umepata hii medal? Na kwa timu yote ya Kenya imekuja hapa, ni wewe pekee umetoka na medali. Naambia, asante kwa maombi yao, juu waliniombea sana. Sasa, nataka niachie memory first ya Saya 40, first one. Wasoma hapo, naachie hapo wasome. Kwa hivyo wasome wenyewe, hautaki kuambia inasema nini? Na tuseme race yenyewe ukichambua, mulianza vizuri alafu the last 200 meters ndio mukashika huyo jamaa alikuwa nafasi ya tatu. Mulipangaje Geoffrey? Ulikuwa unaona hao wanaisha nguvu? Niliona tuta lazima aim yangu nilikuwa lazima tukuje angalau na tuwe kwa podium. So nilikuwa na encourage huyu lazima tushinde kwenye wako mbele. Alafu wikafika around 100 meters hapo ndiyo mkawapita. Ulikuwa namwambia Chela nini saizo? Nilikuwa naambia mwenye tunafuata Simba. So ndiyo yeye akapata sasa moral, ndiyo akakick sasa, ndiyo tukakuja. Chela, during hits ulisema mwili ulisikia ni kama hata hujakimbia. Saizi unasikiaje? Saizi, nasikia vizuri. Nilimaliza, nilikuwa nasikia hapa. Lakini, saizi sikii. Saizi, ama ni furaha imefanya uwezi ukasikia uchungu malipopote. Na hii ndio mbio unataka uspecialize 1500 meters ama baadaye utabadilisha? Hapana, si yesu badilisha. Naendelea tu na 1500. Hata 400 tena naona naweza. Na utaambia vipi wenzako kule Londiani ama Kenya kwa jumla? Naambia asante kwa maombi yao. Waliniombea. Naambia waendelee hivyo hivyo. Alafu labda pia unaweza ukatuambia utusomee medali useme inasemaje? Inasema aje medali? Inasema medal is bronze. Hongera sana. Na kwa serikali ya Kenya kwa jumla, ungetoa ushauri vipi ama ushauri upi kuhusu michezo hii ya para? Manake tuko na talanta mingi na labda kuna vitu mmekosa ambazo mnahitaji. Kwa serikali hasa sema kaunti ya Kericho kwa mfano na serikali ya taifa, unataka iwasaidie kivipi? Naambia kama kuna kasi ya walemavu watusaidie, watuweka hapo, hata sisi tunaweza kabisa. Geoffrey, tukimalizia, utaambiaje mzee kule Londiani, walilala wakamka mapema ama walikaa mpaka resi kanza? Naambia wazazi wangu huko nyumbani na washukuru kwa maombi yao, walituombea chana. So wale tuambia wako na imani lazima tutaleta any medal. Na sasa mtasherekeaje? Mtaenda nyumbani, mtasherekeaje mkifika Londiani? Nafikiri kuna wakubwa wetu, maybe tukifika huko nyumbani wataandaa sherehe kidogo, angalau tufurahie nao pamoja. Mbuzi kadhaa zitaumia labda, hata ng'ombe. Asante and well done. Asante.